simu hapa hizo. Hello, ni aje bro? Hey man, hakuna shida maze, lakini juu man, nikono mimi metuleta juu man. Usikia hadi sijalipa huyu madhe waiki eje na naona venye ulikuwa unaniambia kaa ni ukweli man. Kaa huyu madhe nikiweza unajua ni kutoka huko Ukambani. Man sijui mbona nilikujanga shule za Ukamba na lakini hiyo si shida unajua ni venye tulikuwa tunachagua chagua mashule kama mafala. Ya, lakini nakwambia man kumesota kusota. Sasa hadi mtu akiweza niomba ruhusa sina. Chai. Hey man kumesota vibaya jo. Mkwanza nione kama madhe amenifungia keja jo. What in be this? Jesus. Don't run!